Ndugu zangu wa Tanzania, nilikuwa nawakumbusheni sana, tuchinje. Na sisi wenyewe tumepiga bismillah hapa leo siku ya Jumatatu. Kama tulikuwa tunavyokuambieni, tuchinje. Na sisi wenyewe tumechinja. Na alhamdulillah tumechinja ngamia, tumechinja mbuzi, tumechinja ng'ombe. Na inshallah kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana, Allah Subhanahu wa ta'ala muhifadhi na mrejeshe salama huko katika ibada hija, ametuelekeza safari hii tuchukue nyama tupeleke kwa makundi maalum sehemu tofauti tofauti. Nyama tunapeleka sehemu mbalimbali kwa sababu wengi wanashindwa kufika hapa, aidha kwa ajili ya nauli au kwa ajili hawawezi, wengine walemavu, wengine wagonjwa. Kwa hiyo tunapelekea huko huko makundi ya watoto yatima, makundi ya wajane, makundi ya walemavu, lakini vile vile ndugu zetu albino. Allah Subhanahu wa ta'ala akuwezeshe wewe na mimi na sote tuweze kufanya ibada hii katika siku ya leo na tuweze kuwasaidia Watanzania. Allah Subhanahu wa ta'ala amjaze kheri Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, lakini vile vile amjaze kheri mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Allah muhifadhi, ampe umri mrefu wenye afya njema, lakini vile vile amtie nguvu aweze kusimamia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jazakumullahu khair wa hasan jazaa fi darain. Shukran.